Karibu sana Wijo Electronics. Leo tunakuletea laptop aina ya Dell 3160. Tofauti kati ya Dell 3160 na Dell 3150 ni kwamba Dell 3160 ni touch screen na Dell 3150 sio touch screen. Kwa upande wetu sisi tuna laptop aina mbalimbali kama unavyoziona kwenye partition ya kwanza, partition ya pili, partition ya tatu, partition ya nne, ya tano, na pia chini zipo, na pia so tunazo laptop aina mbalimbali. Tunafanya free delivery da na mikoa yote Tanzania. Kwa ngoja nisitoke kwenye point, niendelee kuelezea hii laptop yangu aina ya Dell 3160. Kama nilivyokuambia awali ni kwamba ni touch screen, kama hapa ni movie inaendelea kuplay, ni kwamba naweza nikaongeza movie inaenda maeneo mbalimbali kwa kutumia hii touch screen. Kama hapa napeleka hadi mwisho, hii hapa ni movie. Kama hapa nikiamua kuongeza, unasikia sauti nimeweka, ujue sauti iko vizuri kabisa. Hapa ngoja tupunguze sauti kabisa ili tuanze kuelewana vizuri sana. Kwa upande wa majukumu ya laptop hii, laptop hii ina RAM ya 4GB, ina hard disk ya 500GB. Na ni nzuri sana kwa kazi za ofisini, kazi mbalimbali, maana ni very portable. Watu wengine wanabeba laptop paka mgongo unauma. Shida kama hizo hazitakiwi duniani kwa sasa. Dunia imeongezeka, dunia imekuwa na uwezo wa kiteknolojia na wa kisayansi mkubwa. Ni kwamba laptop ina uwezo mkubwa kwa sababu ina RAM 4GB, hard disk ya 500GB. Kazi zote za ofisini, kazi zote za majumbani, kucheki movie unaweza ukafanya kwa kutumia laptop hii. Kwa upande wa sifa za nje, au tumalizie kwanza sifa za ndani, ni kwamba ina internal storage ya 500, lakini pia ina processor ya 2.1 GHz. 2.1 GHz ni kwa Dell 3150 na pia 1.4 GHz ni kwa Dell 3160. Ina uwezo mkubwa sana. Kwa upande wa sifa za nje, kama unavyoiona hapa, part ya kwanza ina USB port, alafu ina eneo la kuchomeka memory card, card reader, na pia ina eneo la kuchomeka earphone. Na pia upande wa huku pia kuna eneo la USB port. Hii hapa ni HDMI Ethernet wire. Kwa upande wa sifa za nje ni kwamba eneo la USB port zipo mbili. USB port zipo mbili. Endapo mtu anahitaji achomeke flash au vitu zaidi ya kimoja, anaweza kutumia kitu kinaitwa USB hub, nacho kinapatikana ofisini kwetu. Hichi hapo unaweza kuchomeka USB mpaka 4 kwa wakati mmoja. Unaweza kujiuliza laptop yetu haina HDMI. Nitafanyeje ili ni connect na monitor kama hii? Monitor kama hii hapa, unaweza kuona hii ni HDMI, ipo kwenye monitor. Monitor kama hii hapa, tuna uwezo wa kuplay movie huku na at the same time ina play pale kwa kuconnect HDMI huku na kule HDMI connection. Sasa kuna part inaitwa HDMI to VGA connector. Huku kuna VGA. Kuna VGA na pia upande wa pili kuna HDMI. Kwa hiyo hii part ya HDMI tunaiconnect kwenye HDMI yake hapa. Alafu kwa sababu laptop haina VGA, huku inatumika kama VGA, una connect vile vile inavyotakiwa. Na part nyingine ambayo nataka nikueleweshe sasa hivi ni kwamba kwa upande wa CD, unaweza kacheki CD, laptop yetu ina CD, kwamba hizi ni laptop ambazo zimekuwa modified, ndio maana unaona ina uwepesi mkubwa. Ni kwamba tunaweza tukachukua hii kitu inaitwa external CD room. External CD room tuna uwezo wa kuichomeka kwenye pati ambayo unachomeka flash. Ile pati ile ambayo unachomeka flash unaweza kuchomeka external CD room, na pia ukibonyeza katikati unaweza kufungua ukaweka CD yako, ukaanza kuplay, ukaanza kubrand. Wale wanaopenda kuuza movie kwenye CD, wanauza vitu mbalimbali, unaweza kutumia external CD room kama unavyoona. Na pia kwa upande wa storage, kuna mtu mwingine anataka niuze, niwe nauza nyimbo, nauza movie. Je, hard disk ya 500 itanitosha? Hard disk ya 500 inaweza kaingiza movie zaidi ya 1000. Lakini pia tunaweza tukakupa external kama hii. Hii external inaweza kawa ina storage ya 500, 250, 320, 1 terabyte, 2 terabyte mpaka 4 terabyte. Zote zinapatikana ofisini kwetu, unachomeka kwenye eneo lile lile ambalo USB na ambalo unachomeka flash. Kama unavyosoma flash kwenye laptop, utasoma pia external kama hii, zinapatikana ofisini kwetu. Faida ya external ni kwamba wakati unaenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi, laptop itaharibika au itavunjika,
unabeba external tu, unaenda unabeba movie zako. Kama external 500 unaweza kaweka movie za kucheki mwaka mzima au wiki nzima au siku sita, siku saba, inadependi na wewe moyo wako unapenda nini. Kazi nyingine ni kwamba unaweza kacheki pati ya earphone iko moja. Je, nita connect speaker moja tu? Kwa wale ambao wanaenda kwenye kazi kubwa kubwa wanahitaji wa connect laptop mbili tatu, wa connect speaker mbili tatu. Kuna kitu kinaitwa sound controller. Hichi hapa kina poti, kinaonekana kama ni flash, lakini sio flash. Unachomeka hapa kwenye pati ya USB. Ukishachomeka hapa hapa mwisho unatoa, unachomeka speaker mbili au earphone mbili, unaendelea kusikiliza mziki, unacheki movie kwa speedi kubwa. Na pia ofisini kwetu tuna